paling dapat kumahia amri. Mtu mwenye mali nyingi alifuata Yesu, alitaka kuwa naye sawa mtume. Yesu alimpenda kwa majibu yake, alitaka kumwambia amri. Usiue, usizini, usidanganye, usiibe, na heshimu baba na mama. Yule mtu alisema ninayajua, nimefanya mambo haya tangu utoto. Usiue, usizini, usidanganye, usiibe, na heshimu baba na mama. Yule mtu alisema ninayajua, nimefanya mambo haya tangu utoto. Ni sauti ya wepesi kuangamia, kuingia katika tundu la sindano, kuliko tajiri yule kuingia katika ufalme wake Mungu Baba. Ni sauti ya wepesi kuangamia, kuingia katika tundu la sindano, kuliko tajiri yule kuingia katika ufalme wake Mungu Baba. Usiue, usizini, usidanganye, usiibe, na heshimu baba na mama. Yule mtu alisema ninayajua, nimefanya mambo haya tangu utoto. Banyak sekali, banyak sekali.